Tukiwa tunaendelea na msimu wa pili wa simulizi yetu hii na tukiwa katika sehemu ya 23, basi nipende tu kukukaribisha mpenzi mtazamaji uendelee kufuatana na sisi, lakini pia usiache kuendelea kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata udambwedambwe ya story kali zote ambazo zinaendelea huko kwa waandishi mahiri kabisa. Tunaendelea pale ambapo tulishia, na tulishia basi mpaka hapo nikawa nimejua kumbe siku ile nilimkata pacha wa Freddy na sio Freddy mwenyewe. Mdogo wangu akaniambia na vingine vingine, lakini kwa bahati mbaya havikuwa na umuhimu kwangu, na cha mwisho nilichomuuliza tu ni kuwa huyo Freddy yuko katika hoteli gani, na akaniambia yuko AGF Hotel karibu na airport. Basi nikamwambia inatosha, sasa ukome na lasivyo nitamwambia baba. Mdogo wangu akaahidi kuacha ujinga kabisa na kuzingatia masomo, lakini licha ya kuahidi hivyo moyoni nilijiapiza lazima nimuue Freddy tena kwa mikono yangu na asubuhi aifiki. Basi nilimsema sana mdogo wangu, nikamuonya kuwa asirudie tena na picha azichome, pia aache mapenzi asome kwa bidii sana, kwani hakuna mama na baba, ndio huyo anaoa mke mwingine. Uzuri mdogo wangu kwa kuelewa ni mzuri sana. Alielewa, pia akaomba msamaha na kuahidi kutorudia. Basi tulimaliza kula kitimoto, nikaingia zangu chumbani, nikavaa suruali na t-shirt nyeusi na raba zangu mguuni, pia nje nikavaa gauni refu na miwani mikubwa. Leo Fred anaenda kufa na kesho asubuhi narudi. Niliwaza moyoni mwangu nikiweka vidonge vya usingizi kwenye mkoba wangu, na baada ya kuviweka basi nilitoka sebuleni nikamwaga mdogo wangu na kuondoka. Mara moja naenda kwa bibi, nitarudi asubuhi. Niliaga hivyo kumbe naenda zangu Zanzibar kumuua Freddy. Mdogo wangu hakuwa na neno, akaniambia msalimie sana. Basi nikatoka mpaka nje, nikachukua taxi ikanipeleka mpaka airport. Bila kupoteza muda nilikata tiketi ya ndege, nikapanda kabisa, na muda mchache baadaye ndege ikapaa kuelekea Zanzibar kupitia Dar. Baada ya saa moja tulifika Zanzibar, tulichelewa sana kwa sababu ndege ilipitia Dar es Salaam. Basi nilienda ile hoteli alioniambia mdogo wangu kuwa Freddy yupo. Nilipofika, wakati anachukua chumba, macho yalikuwa kwenye daftari la wageni naangalia jina la Freddy. Bahati nzuri nilifanikiwa kuliona, na alikuwa amechukua chumba namba 50 ghorofa ya mwisho. Huyu leo imekula kwake. Alijifanya mjanja sana kunifanyisha mikazi, tena mikazi yenyewe ujambazi bila malipo. Sasa leo imekula kwake. Niliongea moyoni baada ya kuliona jina lake. Baada ya dakika 10 tayari nikawa nimeshamaliza kuandikisha jina langu hapa mapokezi, ambapo nilitaja jina la uongo kuwa naitwa Esita Gutiku Pumbuma. Mhudumu alinipeleka kwenye chumba changu, na uzuri lilikuwa ni ghorofa la juu kabisa ambalo pia Freddy yupo hapo. Basi na mimi chumba kilikuwa ni namba 51, yani karibu kabisa na yeye. Nikiwa chumbani mwangu na mhudumu tayari ameondoka, nilipiga hesabu zangu namna ya kuingia chumbani kwa Freddy kuangalia kama yupo au hayupo. Hesabu zangu majibu nikapata, ili niingie lazima nivae nguo za mhudumu ili asishtuke. Hata sikupoteza muda, nilinyanyua simu ya mhudumu chumbani nikaipiga kuwa nahitaji vinywaji na chakula, kisha nikakata. Ndani ya dakika 20 nikawa nimeletewa chakula na vinywaji, na mhudumu aliyeniletea alionekana kuchangamka sana. Basi nikaona huyu nimvae. Nimvue nguo niingie kwa Freddy. Nikiwa kama mhudumu tu ili aweze kuniamini. Mhudumu huyo alikuwa ni mdada mashallah. Basi akiwa anatoa vinywaji na chakula kwenye kitoroli, mimi nikafungua zangu mkoba, nikatoa unga wa dawa za kulevya ambao mtu akinusa tu basi analala hapo hapo. Nilipotoa nilimsogelea huyu dada kwa nyuma, na nilipomfikia nilipeleka mkono wangu wenye dawa puani mwake. Ile anashtuka, mimi nikabana pua yake. Basi dada wa watu akawa hata kupiga kelele hawezi tena, akaanza kulegea na usingizi mzito kamshika. Hapo hapo nikamlaza kitandani, kisha nikamvua nguo zote nikazivaa mimi. Yaani ilikuwa ni mwendo wa kijeshi, unajua eh? Mwendo wa kijeshi mwanawane. Na uzuri tayari ilikuwa ni saa 2 za usiku na kila mtu yuko zake bize. Basi nilipovaa zile sare za wahudumu, nikavaa kofia na miwani, nikaenda chumbani kwa Freddy bila hofu yoyote ile.
Nikagonga mlango zaidi ya mara nne, nikakuta yuko kimya. Au hamna mtu nini umu? Ebu nijaribu kuzungusha kitasa. Labda amelala. Niliongea taratibu na kuzungusha, na bahati nzuri mlango ulifunguka. Nikaingia na kukuta kitandani kuna mwanaume amelala na mwanamke mzungu. Pia pembeni kuna briefcase na begi la nguo. Huyu Freddy au? Nilijiuliza, maana bado nilikuwa mlangoni. Nikaingiza mkono kwenye chupi na kutoa unga wa madawa kulevya ili niwawekee puani, kisha nimchunguze ni Freddy au ni mwingine. Nilivyotoa tu taratibu, nikaanza kusogea pale kitandani kwa kunyata. Nilipojaribu tu, sikupoteza muda, nilimnusisha ule unga yule dada mzungu na kufunua shuka kwa yule mwanaume. Lo, leo nimeingia choo cha kiume akialani. Mwanaume lazima nikuue. Leo umeingia choo cha kiume. Mwanaume lazima nikuue. Huyu ni Freddy, guys. Niliongea kimya kimya baada ya kuona ni Freddy. Basi nilimfunua vizuri ili ile nataka kumnusisha dawa za kulevya ili alale nimuue vizuri. Nilishangaa kuona anashikwa mkono na yeye mwenyewe Freddy. Jamani. Hey, yamenikuta mambo. Yamenikuta mambo. Yaani ile nataka tu kumnusisha. Akanikamata mkono wangu vizuri. Nya wewe, ulijua sitokupata. Milima tu ndio haikutani. Niliongea nikimfunua ili niangalie mhogo wake. Sorry guys. Lo, narudia kidogo. Lo, leo umeingia choo cha kike. Mwanaume lazima nikuue. Niliongea kimya kimya baada ya kuona ni Freddy, basi nilimfunua vizuri. Ile nataka kumnusisha dawa za kulevya ili nimuue vizuri, nilishangaa kuona anashikwa mkono na yeye mwenyewe Freddy. Haraka nilimnusisha unga akalala. Nya wewe, ulijua sitokupata eh? Milima tu ndio ikutani. Niliongea nikimfunua ili niweze kuangalia mhogo wake. Baada ya kufunua nilikuta upo, tena upo vizuri tu. Kumbe siku ile jamani nilimkata pacha yake. Na wala sio yeye. Basi, mambo yakaendelea pale. Basi, sikupoteza muda, nilimziba pua Freddy mpaka nilihakikisha mapigo yamesimama. Yaani amekufa kabisa, ndipo nikaacha. Kiukweli kifo kizuri sana, sababu aliondokea hiyo hiyo kwenda wanakwendaga wengine kupitia lifti ya usingizi. Nilimfunika vizuri yeye na mpenzi wake, sijui ndo mchepuko, anajua yeye mwenyewe. Baada ya hapo nikaanza kupekua kwenye draw, nikakuta simu nne za gharama tu, nikabeba, pia nikafungua lile begi. Da, nilikuta kuna dola zimepangwa, tena mpya, alafu kuna kikaratasi kimeandikwa dola milioni mbili. Hapo sasa ndo nikajua hizi pesa ni zaidi ya bilioni mbili kwa pesa za Kitanzania. Bila kupoteza muda nikachukua na kurudi zangu chumbani ambako ndio nilikuwa nimepanga huko. Nikamkuta yule mhudumu bado amelala na koloma tu kama nyani mzee vile. Fasta nilivua nguo zake, nikavaa zangu, tena safari hii gauni sikuvaa. Nilivaa tu suruali na t-shirt, kisha nikabeba vitu nikatoka mpaka nje ya hoteli. Nikakodi bodaboda ikanipeleka sehemu moja hivi, kuna boti wanakodisha na hiyo kampuni ni ya mtu binafsi. Basi niliongea nao tukakubaliana bei mpaka da, na muda huo huo tukaliamsha dude. Tulitumia kama dakika 43 tu mpaka kufika da. Wakanishusha, nikachukua zangu taksi ambayo ilinipeleka Tegeta. Tegeta nilikaa kidogo tu, nikakodi taksi nyingine na yenye pia kanipeleka zangu Ubungo. Napo sikuenda kushangaa mataa, nirekodi gari nyingine mpaka Tanga, ambapo tulitumia kama masaa matatu mpaka kuweza kufika huko, na alinifikisha stendi na wala si nyumbani. Muda huo tayari ilikuwa ni saa 9 usiku, kwa hivyo nilimpa chake akasepa, mimi nikachukua zangu taksi mpaka nyumbani. Nilipoona nimeingia chumbani na simu nne za gharama, briefcase yenye pesa zaidi ya bilioni mbili, na ushee pia yule mwanaharamu Freddy nimemuua. Nilifurahi kinyama. Kwa kweli, maana moyo wangu sasa ukawa na amani. Niliwasha simu yangu, maana Zanzibar nilienda na kasimu kadogo ambako nilikuwa nafanya miamala tu. Hii kubwa yenye namba za watu nilizima na ndo naiwasha sasa. Basi mtandao ulipokaa sawa, message kibao ziliingia. Nikaanza kuangalia, nikaona tu ni Dominic na mchungaji, na wote mbona wananiambia mbona upatikani, mbona upatikani, tumekumisi. Nikaamua kuwajibu tu kwa kesho tuwasiliane. Mimi nilikuwa na msiba, kumbe uongo tu. Mimi nilikuwa zangu zenji kulipiza kisasi kwa Freddy. Basi nilioga, nikaenda zangu sebuleni, nikala kitimoto, nikarudi zangu kulala.
Nilikuja kuamka saa 3 asubuhi. Ukweli nilikuwa nimechoka sana kwa kazi nilikuwa nimeifanya jana yake. Ndio maana nilichelewa kuamka. Nilioga na kuswaki nikaenda zangu sebuleni kupata kifungua kinywa ambacho aliandaa mdogo wangu, na baada ya kumaliza nikarudi zangu chumbani nikampigia mchungaji na kumuuliza, "Vipi washenga wako njiani?" Akajibu, "Ndio, saa 4 watakuwa wamefika." Basi tukaongea ongea pale. Tukasalimiana vizuri tu, akaniambia eti Noah kunipa amegaili, mkewe amerudi, ameomba msamaha, wameamaliza. Pia zile milioni 10 kama sijatumia nimrudishie tu. Ha! Ilizee chizi. Mimi nikawa namsikiliza tu. Basi akaendelea eti kama nataka mahusiano naye niendelee, yaendelee tukapime virusi vya ukimwi, pia anipangie niendelee kuwa mchepuko. Hapa sasa nilichukia kwa kweli, maana kama ananisema hivi na yeye ndio chanzo cha matatizo, asingenipeleka South huyo Freddy hata nisingemjua. Basi nikamuuliza, "Umemaliza? Umemaliza kuongea?" Likanijibu eti ndio. Ho! Nikamwambia, "Mpumbavu mkubwa wewe, tena ukome kunitafuta nyokoe." Nilimtukana na kukata simu, na habari ya mimi na yeye ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo yani umemwaga ugali na mimi nimemwaga mboga. Halafu tunaona nani mjanja hapa. Nilihamisha pesa kwenye simu yangu ambazo zilikuwepo kama milioni 1 hivi, kisha nikatoa line na kwenda kuflash chooni. Nikabaki na line moja tu ambayo ni mpya na ina namba 10 tu. Nikiwa sebuleni na mdogo wangu tunapiga story, mara baba alikuja na kuniuliza, "Vipi? Watu wako wako wapi?" Nikamwambia, "Saa 4 watakuwa wamefika. Kwa hiyo usiondoke baba." Basi mzee alifurahi sana kusikia hivyo. Akampigia simu shangazi yetu kuwa aje kabla ya saa 4. Shangazi naye kumbe alikuwa njiani bwana. Alikuwa ndo anakuja kwetu kutusalimia. Kwani baba wakati anakata simu tu naye aliingia huku akicheka. Basi ikawa ni furaha na shangwe kweli mule ndani. Mtu na kaka yake wakaanza kucheza mdumange, ngoma za ukae. Wakiwa wanaendelea kucheza mdumange, ghafla nilishangaa breaking news kwenye TV ya Zanzibar, maana hapo Tanga huwa zinashika. I say, mkojo ulianza kunibana. Ni baada ya kuona hiyo breaking news inayomhusu Freddy niliyemuua mimi. Na mbaya zaidi, kamanda wa polisi ameshika picha inayoonesha muuaji. Hey, guys, hii story ni kali sana. Sasa unawezaje kuendelea kuitazama hii story basi kama hujasubscribe? Mimi niendelee tu kukusihi uendelee kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia hii simulizi kali kama ambavyo unaona mwenyewe. So tunaendelea. Freddy nimemuua mimi. Zaidi kamanda ameshika picha ya mtuhumiwa. Kikubwa kilichofanya mkojo unibane ni picha, sikujua ni mimi au ameshika picha ya nani. Nilitamani yule kaka kamanda wa polisi aionyeshe ile picha nijue cha kufanya. Hivyo nilizidi tu kuogopa. Lakini hakufanya hivyo. Alizidi tu kuongea kwa huyo muuaji tunamjua na ni mwanamke. Da, hapa sasa nilichanganyikiwa. Haraka nikabadili channel na kwenda chumbani kwangu. Nilipofika niliwasha TV na humu na kuweka ile channel ili nione vizuri. Maana kule sebleni bwana nilikuwa nahofia. Aidha mwanamke huyo ashafanya matukio zaidi ya 10 ya kuua wanaume na jina anaitwa Fetne Joseph, picha yake hii. Aliongea yule kamanda wa polisi kwenye TV, nilishusha pumzi ya nguvu baada ya kujua kwa yule mwanamke kwenye picha sio mimi, ni mtu mwingine kabisa. Kiukweli nilisali kimoyomoyo, maana nilikuwa bado nawaza kama ingejulikana ni mimi sijui ingekuwaje. Yaani ningepata tabu sana. Niliendelea kutazama TV ili kuweza kujua nini kinachoendelea, na kamanda akaendelea kusema kwamba huyo Freddy ni raia wa South Africa. Baada ya uchunguzi kukamilika, mwili wake utasafirishwa kwa ndege, kisha breaking news ikawa imeishia hapo. Hayo ndio malipo yako Fred. Ulinionea sana. Pumzika kwa amani. Ipo siku tutaonana. Niliongea hivyo na kuzima TV, kisha nikaenda zangu sebuleni. Bado shangazi na baba walikuwa wanacheza mdumange na mdogo wangu Jennifer alikuwa anacheka tu. Meno 32 yote yako nje. Wakiwa wanaendelea kucheza tulisikia hodi. Moja kwa moja nikajua ni wale washenga. Basi nilikimbilia jikoni, mdogo wangu pia akanifuata. Tukiwa jikoni, mdogo wangu akaanza kuniuliza, "Mbona umekimbia ghafla hivyo?" Nikamjibu, "Wao walokuja wanapiga hodi ni washenga." Mdogo wangu alishangaa kusikia hivyo. Akauliza, "Haya,
nani anayeolewa hapa? Tatu au mimi? Nikamjibu mimi hapa, nimepata mume. Basi mdogo wangu alinipa hongera, tukaendelea kupika, huku tukipiga stori zetu za hapa na pale. Basi, baada ya muda shangazi alikuja kule jikoni, akasema tayari wamepokea barua na wageni wameshaondoka. Kwa hiyo yeye na baba pamoja na ndugu wengine watakaa kikao siku ya kesho, kisha watawapa majibu. Sikuwa na cha kuongea juu ya hilo zaidi ya kusema sawa, nimesikia. Basi shangazi akarudi zake sebuleni na sisi huku tukaendelea zetu kupika. Nusu saa mbele chapati na supu zilikuwa tayari, tulipeleka mezani na kuwakaribisha shangazi na baba. Mimi na mdogo wangu Jennifer tulibaki jikoni na supu tulipigia huko huko. Nikiwa jikoni, simu yangu iliita na kuangalia, nilikuta ni mchungaji ndio alikuwa anapiga. Nikaenda zangu kupokelea chumbani. Niambie babe, habari za huko? Niliongea naye akanijibu, huku njema tu. Mzee wako nimemwambia washenga lazima ndoa iwepo. Sijui tunafanyaje hapo. Baby jamani, si tulishaongea kuwa nitafunga na mlinzi? Au umesahau? Mimi nilisahau kiukweli. Basi sawa, gari lako utalikuta kwako. Sawa baby, basi baadaye si utakuja Maana mimi nimemisi. Ndio nitakuja. Baada ya maongezi kuisha, simu ilikatwa na kuzimwa kabisa. Nilizima simu yangu. Kurudi jikoni nikasahau tena, nikachukua briefcase ile ya Freddy na kuanza kuangalia medola. Nilimwaga kitandani nikaanza kuichezea huku nikisema huu ndio mshahara wangu ambao kazi nilikuwa nafanya South Africa ya kuibia watu. Nilijaribu kuhesabu lakini nilishindwa, zilikuwa ni nyingi mno. Nikazirudisha kwenye briefcase na kuzificha kwenye kabati. Baada ya hapo nilienda zangu sebuleni, nikatoa vyombo na kuvipeleka jikoni. Dada, ile noa vipi sasa? Si ulisema ni leo? Mdogo wangu aliuliza, nikamwambia noa itakusaidia nini wewe? Ila nitakupa pesa ukiwa shuleni, fungua biashara, weka mtu awe anauza mdogo wangu. Jennifer, kusikia hivyo alifurahi sana. Akauliza nitampa shilingi ngapi? Nikamwambia kwa kuwa yeye bado ni mdogo wangu na ni mdogo pia na ni mdogo wangu kipenzi, nitampa milioni 197. Ila azitumie vizuri sana. Akauliza mimi nimezipata wapi hizo pesa? Nikamjibu nilitafuta. Basi hakuwa na swali tena, nikamtuma chumbani kwangu akachukue simu. Aliporudi niliwasha na kumhamishia pesa kutoka kwenye akaunti yangu kwenda kwenye akaunti yake, na akaunti yangu ilibaki na bilioni 2.2. Alifurahi sana Jennifer, akaanza kurukaruka kwa furaha. Kiukweli milioni 197 ni pesa nyingi sana. Kupata tena bila kufanya kazi? Mdogo wangu Jennifer, zitumie vizuri sana katika biashara. Anza na biashara kwanza, hata milioni 10 tu. Ujue ina faida au haina. Na kama haina ni bora uachane nayo, maana unaweza ukafanya ukawekeza mwisho siku ukafirisika. Nilimwambia mdogo wangu Jennifer na akanihakikishia atakuwa makini sana. Hatochezea hata kidogo. Basi tulikumbatiana kwa dakika 3 tukaachiana. Nilimaliza kuosha vyombo nikaenda chumbani kwangu, nikaoga na kuvaa vizuri kabisa. Kisha nikaanza safari ya kwenda kwangu huko chumba geni. Siku hii nilitaka nitembee kwa mguu tu, maana kupanda gari nilikuwa nishachoka. Nikiwa njiani nilishangaa sana kuona gari aina ya Noah imesimama mbele yangu na upande wa dereva kioo kikashushwa. Nilishangaa sana kwa nilimuona umdani. Unajua nilimuona nani? Basi usiache kuendelea kufuatana na mimi ili tuweze kwenda sawa kabisa, na kikubwa ni kusihi uendelee kusubscribe ili uweze kunipatia support, na tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.